kimya kuhusu mikutano ya wakfu wa Mlima Kenya na viongozi wanaotafuta nafasi za urais mwaka ujao. Muturi amekashifu mikutano hiyo kama gawanyishi, akiongeza kuwa uchaguzi ni haki ya Wakenya na sio kwa Kenya kadhaa. Baada ya mkutano na kinara wa ODM, jina la wakfu wa Mlima Kenya lilipata umaarufu nchini, likitajwa kama lenye ushawishi wa mtazamo wa eneo hilo. Ni mkutano uliofuatwa na mwingine na viongozi wa vyama tanzu vya Oka na kuibiwa mtazamo mbadala kati ya wanasiasa. Msukumo umemwahi spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi, kwani usemi unaonekana kutoka kwingine licha yake kutawazwa kama msemaji wa Mlima Kenya mapema mwakani. Surely, should you people be the ones to vet leaders, or should we have a clique of selected individuals vetting Kenyans for leadership? Who should do the vetting? It's you. Then what is that? What is happening there? Kauli zilizoonekana kuungwa mkono na gavana wa Murang'a, aliyetaja mikutano hiyo kama isiyo na ushawishi kwa waamuzi wa wapiga kura. Mimi naungana na wale wote bila kujali vyama vyao na ideology zao, ambao wanasema kwamba kiti cha urais wa taifa la Kenya kitapeanwa na mwananchi wa kawaida. Kama unataka kwenda kufanywa interview, wewe ufanywe interview, uajiliwe kwa makampuni zao. Magharibi mwa Kenya nako ya kinara wa ANC Musalia Mudavadi yaonekana kuwa jikoni, kwani katibu wa KOTU Francis Atuoli ametajwa kama msemaji wa eneo hilo. That Western Kenya, we are going to move towards one direction. There will be no any doubt to anybody's mind at all that we are divided, we are united, and we have a position and we have a stand and we know where we are going. Jitihada sawia na hizo zimeshuhudiwa pwani mwa Kenya, moto wa chama cha PAO kipepetwa kama dira ya sauti ya wapiga kura. Kaskazini mashariki mwa Kenya nako chama cha Upya kimetajwa kama unganishi eneo hilo. Sisi kama viongozi ambao tumeungana, tunataka kuwa Wajia to launch na to inaugurate ile chama, si chama ile muungano wetu ya Upya, na tunataka kukaribisha wewe kama mheshimiwa ile guest of honor ambao sisi tunamtambua, na sisi tunataka kufanya kazi na wewe. Miezi tisa kabla uchaguzi mkuu, miungano inayodai kuwa na ushawishi wa maeneo mbalimbali imechipuka, uchaguzi wenyewe ukibaki kama kigezo cha kipekee cha kudhihirisha iwapo madai hayo yana msingi. Emmanuel Kutosi, Runinga KU. Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo kuhusiana na kinyang'anyiro cha mwaka 2022 inatutamatishia sehemu ya kwanza mizizi ya habari.